tava crame que mista abandone o chileno não viu o normal a na pica chasse porque ele é mais chasse a na pica mano tu cara pica chasse time xerife vai amanhã a mukono vai amanhã a mukono com a xo a mamba xerife a na pica prise a na pica prise a na pica prise Ase umulize kama niko abandona abandone paka sasa. Mina bezo ya kwenda. Ikso la nasema uliza. Mishina kuchukua kufaa miza hapa. Haa. Sherifa nasema apana. Sherifa wanampika. Sherifa wanamnyonga mkono. Wanamwona sherifa anashimama. Anasema ikso oro. Sherifa bobali. Bobali. Baa sase. Oh, bota na muka chini. Kari match. Mili match. Bukonfu mnendelea. Bukonfu mnendelea. Sherifa anasema we. Tunaona pale Zulu anabamba. Anabamba mwana chuka anampiga chini. Zulu ni mkadamusha, ni yaula mka deja. Mwana chuka anasema Zulu, malgré kumunene mita kufanta kukramike. Takukramike, mista abandone, usirione vile kuna maongo munene. Antuka mita kufa mambo. Zulu anampika mwana chuka chini. Servisa anasema bongo yako. Mita kuonesha ke mina jua kacha Amerikani. Maprizi zote mina jua. Still mesha mina yua. Kacha Amerikani mina yua. Namutambuka. Aenda mpika chase. Paske ye terrible na chase. Yana pika kama chase ya bien. Mwana chuka. Ego nafanya lua. Servisa mwana chuka. Ena fa lua. Servisa anasema mie juu ya chase. Mina pika kama pika chase. Wapi? Wapi? Anapika chase. Paske ye ma chase anapikaka. Mwana chuka anapika chase chini. Chini Zulu anaregrete. Anasema peti kule mita kubambia utashikia. Mina toa kulubumbashi jua kufundisha kache ya province. Wewe unaanza kuniridikilize humu. Utashikia. Ale XOR ingia sasa. Wewe njo mitaonesha mambo. Wewe njo utaonesha mufu. Ale wanamamara XOR. XOR anamuzunguluka. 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 Anampika Zulu chini. Aya ya. Bala pika Zulu. Zulu anamuzungulusha. Ale banasema acha mbele. Mwache mbele ya pumjiki. Bala mpika demonstrasyo mwe. XOR anasema mita kudemontre. Bana pitisha. Bampisha Sherif. Sherif wanamnyonga mkono. Wanamnyonga mkono kwa XOR. XOR mbamba Sherif. Anampika prize. Anampika prize. Anampika prize. Ase umulize kama niko abandona abandone paka sasa. Mina bezo ya kwenda. XOR anasema uliza. Mishina kuchukua kufaa miza hapa. Haa. Sherif anasema apana. Sherife wanampika, Sherife wanamnyonga mkono. Wanamwona Sherife anashimama. Anasema XOR unafia kumchezea. XOR tangu alibamba mkono, anaunka naye. XOR sasa utashikia. Ase utashikia vile mtafanya. Ase utashikia. Utashikia. XOR ase utashikia. Wanambamba Sherife. Wanamnyonga. Wanampika chase. Bala mpika chase kwa mwana chuka. Mwana chuka na mpika chase. Ule mwana chuka juwa mashase kwa nguvu sana. Anabamba anapika Sherif. Anapika Sherif. Sherif anaria mama yami. Anatokelea mwana lunga. Bala mpika Sherif. Bala mpika Sherif kumukulu. Bala mpika Sherif kumukulu. Bala mpika tena. Bala mkataza kwa albitra. Anasema acha kwanza kupikana mbaya vile. Apana kwanza kanyangana. Mwanza ya pole pole kucheza bien. Msinota nileo kachi. Banabamba service wananyonga mkono banapiga kokupe service anaanguka chini Banabamba Sherif anabamba mwana chuka anapika anapika voila Zulu anabamba anamrekipele anamchangia bote wazee wanamchangia wanamchangia banatosha moya banamtosha Sherif kewende Zulu anabamba mwana chuka Zulu anabamba mwana chuka banamchangia kupika saa nyoka sasa XOR anasema sasa hii ni mizaa XOR, si upike na weye, anapika chase. XOR anapika chase. XOR, kila mtu anabamba na wake. Kila mtu anabamba na wake.
anasema leo mimi nitakufaa mambo. Barabara yake. Okay. Bota anatoka chini. Bota anatoka chini. Bomba sauvage tunaanza kuvivre sasa. Bomba sauvage tunaanza kuvivre. Chasse chini. Hapa tuna vivre ni film ya siku kulipa. Bobale. Banenda mfuata mwana chuka. Arbitre Conte. Arbitre Conte. Sheriff Bobale. Bobale. Basta se. Oh, bota anatoka chini. Hali mambo makofi sasa. Bantu bomba sauvage. Bomba sauvage. Bomba sauvage. Sherife yeye anaanza mbio. Sherife anaanza mbio. Na baba mtu wa kule kupika. Yeye ule. Sherife yeye ule. Barabamba. Barabamba msikso. Baratupa. Bora anaanza kwenda mbantu. Bomba sauvage. Baada na mbaya. Analewa. Na yeye anaenda kwa mbantu kule. Sherife yeye ule anatafuta kuluka. Haya mtu zulu yeye na analewa. Zulu analewa. Zulu analewa. Bobale anaenda kufuatana kule. Bobale. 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 Nil match. Bara wa kote nil match. Nil match. Bukovu unaendelea. Bukovu unaendelea. Sherif anasema we unataka kunichezea. Na yana anguka mbanga. Hawa wengine na bobo wale wanatafutana kule. Hawa na bobo wengine nakimbia kule. Mambo ya labika. Wale wakataza. Ni kombai naisha. Kombai naisha. Tora na wakataza. Ese kombai naisha. Bobo wale wanafuatana. Mwana nchuka na mpika Sherif. Sherif anaamka chini, mambo inakuwa bien. Bana pika Sherif. Mwana chuka anaamka chini. Mwana chuka anaamka chini. Bobale. Mambo yanabika bantu na kimbia. Kombaini shapa. Anapika. Voila. Zulu na mbamba na mrekipele wana mchangia. Bote wazee wana mchangia. Wana mchangia. Bana tosha moya. Bana mutosha Sherif kewende. Zulu na bamba mwana chuka. Zulu na mbamba mwana chuka. Bala mchangia kupika saa nyoka. Sasa Xor anasema sasa hii ni mizaa. Xor si upike na wewe anapika chase. Xor anapika chase. Xor kila mtu anambana na wake. Kila mtu anambana na wake. Anasema leo mimi nitakufa mambo. Bala mara wake. Okay. Bota anatoka chini. Bota anatoka chini. Bomba sauvage tunaanza kuvivre sasa. Bomba sauvage tunaanza kuvivre. Chase chini. Hapa tuna vivre ni film ya siku kulipa. Bobale. Banenda mfuata mwana chuka. Arbitre Conte. Arbitre Conte. Sherif Bobale. Bobale. Basta se. Oh, bota anatoka chini. Hali mambo makofi sasa. Bantu bomba sauvage. Bomba sauvage. Bomba sauvage. Sherif yeye anaanza mbio. Sherif anaanza mbio. Na baba mtu wa kule kupika. Yeye ule. Sherif yeye ule. Barabamba. Barabamba msikso. Barabupa. Bora anaanza kwenda mbantu. Bomba sauvage. Baza na mbaya, analewa. Na yeye anaenda kwa bantu kule. Sherifu yeye ule anatafuta kuluka. Haya mtu zulu yeye na analewa. Zulu analewa. Zulu analewa. Bobale anaenda kufuatana kule. Bobale. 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 Nil match. Bara wa kote nil match. Nil match. Bukovu unaendelea. Bukovu unaendelea. Sherifu anasema we unataka kunichezea. Na yeye anaanguka mbanga. Hawa wengine na bobo wale wanatafutana kule. Hawa na bobo wengine nakimbia kule. Mambo ya labika. Wale wakataza. Ni kombai naisha. Kombai naisha. Tora na wakataza. Ese kombai naisha. Bobo wale wanafuatana. Mwana nchuka anampika Sherif. Sherif anaamka chini. Mambo inakuwa bien. Bana pika Sherif. Mwana nchuka anaamka chini. Mwana nchuka anaamka chini. Bobale. Mambo yanabika bantu na kimbia. Kombaini shapa. Chini Zulu anaregrete. Anasema peti kule mita kubambia utashikia. Mina toa kulumbashi jua kufundisha kache ya province. Wewe unaanza kuniridikilize humu. Utashikia. Ale Xor ingia sasa. Wewe njo mita onesha mambo. Wewe njo tanesha mufu. Ale wanamamara Xor. Xor anamuzunguluka. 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 Anampika Zulu chini. Ayaya. Bara pika Zulu. Zulu wana mjungulisha. Ale, banasema acha mbele. Mwache mbele apumzike. Bara mpika demonstration moja. Xor anasema mita kudemontre. Bana pitisha. Sama Sherif anajapo pika jambo. Bana pitisha Sherif. Sherif wana mnyonga mkono. Bara mnyonga mkono kwa Xor. Xor ambamba Sherif.
Alampika Prince. Alampika Prince.